여기는 무조건 뜨거운 줄 봐야 돼. 불게 뭐 너가 입고 있을 때 봤을 때. Quanto vai xingir, pai? Vai um bagulho que pai? Pai? Não me coloque em beleza, senão. Sasa hapa njoo tunaomba kwa kila mtu ordre. Amen. Amen. Tunasema salaba inaingia. Mama. Nakuamkia Maria. Umejaliwa neema, Bwana ni nawe. Mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote. Na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako. Wewe wote mko huko. Mko mwingine. Pale mbegu hapa. Tulikuwa anawaambia, wewe wote utaingia mpaka huko. Wale na wao wale Maria, umejaliwa neema, Bwana ni nawe. Mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote. Na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Maria mtakatifu, mama wa Mungu. Tuombe sisi wakosefu. Mtakatifu, mama wa Mungu. Tuombe sisi wakosefu. Sasa na wakati wa kufa kwetu. Nakuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana ni nawe. Mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombe sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen. Nakuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana ni nawe. Mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombe sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen. Nakuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana ni nawe. Mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Maria mtakatifu. Pole pole mwe mko lake. Sisi pole. Sasa na wakati wa kufa. Nakuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana ni nawe. Ukamate watoto mzuri. Wote na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Muta funda lá, pá, muta funda.
Thank you.
tsaka ne bareke. Aleluya, aleluya. Tani kupa wako. Kelele le go wana cha. Wana ganeshe besha. Aleluya.